Ainenea va kauntini ya Mombasa Karisa Nzai na ulani Mutai wa maundu maki uteti. Uvisini wa president niwaweta kana kisoani ya Kenya Kwanza ikuenda kuma ilembetani ya kisoani ni kukua tamba unikuidhwa ni iyumeche kumudhukuma kila umwe vate kusisi ya ni wa Mbai eva. Serikali inahitaji support. Inahitaji support kutoka kwa hawa wazee. Inahitaji support kwa kila kiongozi na kila mtu ambaye anakaa katika hivi. Wakati mgumu kama huu ambao bado serikali inajipanga, ndiposa tunahitaji wazee wakaweze kwenda kuiombea, wakaweze kwenda kuweka kila kitu sawa. So sisi kama viongozi wa pwani, mambo ya uongozi hawa wazee ndio wana mamlaka ya kuchagua ni nani this time atakayekuwa katika uongozi fulani, na sisi tuko tayari na wao kwa sababu wameona mwiba umewadunga, sasa wako tayari kwenda mbele. Mimi kwangu likuwa ni kuwaleta pamoja na tuone zile shida ambazo tumekuwa tuko nazo na changamoto, na ndugu zetu wote ambao wako wanaishi na sisi hapa, wamezaa watoto hapa, wamekuwa na pamoja na sisi, wajue desturi na mila zetu, na hivyo basi itakuwa rahisi kuweza kushirikiana wakati wa uongozi wa kugawanya. Sisi Wagiriama peke yetu hatuwezi kuchukua, lakini tunaweza kukubaliana huyu akichukua pale na wakichukua pale, na kwa sababu ni wakaaji wa hapa, hii serikali tutapeleka sawa sawa pamoja. Uwa kakavindani kala yako manite na atumia mamba isi ya mijikenda kana wazee wakaya. Vala waweta kana venavata wandongo ilembetani ya kisoani kukwatiania na kuthukuma kila mba isi yoni sioni kana vedhiwe na nguwata niyo. Jambo langu kubwa siku ya leo ilikuwa ni kuita watu wangu wakatoka mkoa wa pwani. Tusemezane, tufundishane, tuelimishwe. Hawa wazee wako na elimu nyingi ambayo wanapaswa sisi kama viongozi tukubali kurudi chini ili tuweze kufundishwa na kuelimishwa na kuona vile tunaweza kukaa na jamii zingine. Tukiwa kama mji wa Mombasa, una makabila yote ambao wanakaa hapa, na sisi tuko tayari kushirikiana na wao, na pia niko tayari kushirikiana na hawa viongozi wote kuhakikisha kwamba serikali tunaipeleka sawa sawa. Wanawe vo ema mbura na ulani mutiti ilembetani ya kisoani ni wadhingilila vatawa ene ndhi kweka kutumika nai na kweyumila ni kana kusakuwa ndongo isi ya wendiwona ila itonya kumadhu kumaundu vailite. Kuanzia leo kaya zetu hazita najisiwa tena. Na leo natangaza kwamba wapwani tunajitambua na tunajielewa, na wapwani tumesema tutaweza kujichagulia viongozi tunaotaka. Hatutaambiwa kutoka mali kokote chagueni huyu kama hizo siku za nyuma zimetoka ya kwamba mimi nitakuwa fulani, nitakuwa rais, nitakuwa nani, lakini nataka governor we mtu fulani, nataka mbunge. Huu ni wakati wa Mijikenda ama mpwani kusema ni kiongozi gani wenyewe wamempendekeza. Na huyo vaa tumia ani mamutanga asanza itawe ukuithu wa ndongo inene ilembetani ya kisoani ni kuithu wa mena muikio. Notuanya kumatetea na kuvicha mavata maa ene ndhima kisoani kuise likali nene. Karisa Nzai tumemchagua tu kwa yeye awe ni mtu ambaye atatutetea na tumempitisha kivyo vyote usiku na mchana. Wana huyo vanzai ni wadha na kukitia mavata mo na kumavicha mbe wa President William Ruto ni kanama vikie kuthini kuwa kwa metuki. Tola ambayo wamesha sema na washa wasilisha kwa raisi, wanahitaji hati miliki ya zile kaya zote. Wanahitaji hati miliki za kaya. Ile ingine wamesema wanataka kuwa na mazungumzo ya ana kwa ana na raisi. Na hayo mimi nitafanya. Nitahakikisha wanakutana na raisi kwa sababu walikuwa kuna mambo ambayo yamekuwa yakiwasukuma kuhusu ajira ya nafasi za kazi. Nao tutahakikisha kwamba maswala haya yanaweza kuwasilishwa vilivyo. Gilivote ya vilingi wa mauvo kuma kauntini ya Mombasa nita wa Angelina Mose.